Mambo ya kufanya ili uwe programmer au uwe software developer, kwa wale ambao ndio wanaanza kujifunza kutengeneza mifumo, wanajifunza programming, wanajifunza information technology, wanataka kuwa maprograma. Sasa basi, programa haui hivi hivi, na mara nyingi sana programa unajitengeneza wewe mwenyewe. Of course kuna kusoma shule, ukafundishwa darasani, chuo, ukasoma, ukafaulu, lakini pale bado hujakuwa programa. Hata kama umepata A somo la PHP, umepata A somo la Java, umepata A somo la C++, sisi bado hatukuhesabu kama wewe ni programa, bado wewe ni mwanafunzi. Ukija sasa huku nje, tunakutaka upractice haya mambo nitakayozungumzia sasa hivi. Kisha tutasema ndani ya mwaka mmoja au miwili kwamba wewe sasa unaingia katika level 1 software developer. At least unaweza kupewa kazi ukaifanya katika level ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo programming based practice hii unaifanya kipindi upo chuoni, ukitoka chuoni unaiendeleza ili uwe programa mzuri. Na ukiepukana na hizi, wewe sabia kwamba programming hautakuja kuwa programa, yani hautakuja kuwa software developer. Utakuwa umesoma chuo kweli, umesoma kozi inayohusiana na mambo ya mifumo, makodi na nini. Kweli utakuwa umesoma na umefaulu kweli, umepata GPA nzuri. Lakini sio software developer. Huwezi kutengeneza software. Hatuwezi kukupa system ukaitengeneza kafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ulifundishwa kule misingi, ila hukufanya hizi best practices ambazo hizi na share na wewe free kabisa. Na sometime unaweza ukakuta sasa hizi nazo kufahamisha hapa usizipate pala pengine. Mimi na share experience hapa kwamba experience inasema hivi, fanya hivi, utakuja kuwa developer mzuri. Umesoma kweli chuo, lakini fanya hivi. Kule chuo unaandaliwa kwa misingi tu kwamba bwana, kuna language inaitwa PHP, kuna language inaitwa Java, syntax zake zipo hivi, lakini inatumika wapi utaenda kujiongeza mwenyewe. Sasa kutajiongezaje? Hizi ndo best programming practice. Nataka kwamba mtu awe software developer tena mzuri wa kutengeneza mifumo, na awe anajitengeneza mwenyewe. Software developer anajitengeneza mwenyewe, anajiweka sawa mwenyewe, anajifunza mwenyewe, anaangalia video tutorial mbalimbali online, anaandika kodi sana, anajifungia ndani sana, anakesha, anatengeneza mifumo hata kijinga yeye mwenyewe kujifurahisha, kumbe ndo anajifunza hapo. Huyo tunasema huyo baada ya mwaka mmoja huyo atakuwa mbali sana, huyo mtu atakuwa shikiki, atakuwa yupo competent hata kama hajaajiriwa, kwa sababu anafanya practice nyingi sana za kutosha sana. Okay, twende sasa programming based practice, mambo ambayo yule ambaye kwamba anataka kuwa software developer atakikana mambo hayo kuyafanya. Best practice, mambo ambayo ni bora zaidi ambayo anataka kuyafanya. Jambo gani la kwanza? Huyo mtu ambaye kwamba yeye ni mwanafunzi, ima yupo shule ama kashamaliza shule, kaja huku sasa kwenye mtaa, anatakiwa mtu huyo pamoja na elimu yake aliyojifunza, tunataka awe developer. Cha kwanza ajifunze kutengeneza logics. Ajifunze mwenyewe kuandaa logic. Hii concept ya logic ni muhimu kweli katika maisha ya software developer. Ukisikia developer, hapo logic ipo kubwa sana hapo. Kwa unatakiwa hata kama ongea naye vizuri, kwa sababu hata IQ yake kidogo itakuwa si ndogo, IQ yake itakuwa ni kubwa kwa ajili ya yale makodi anayoandika anataka logics sana. Sasa logics tunayozungumzia hapa ni ule uwezo wa kutafsiri mambo na kuyachanganua. Huo unaosemea mie. Huo unaweza kutafsiri mambo na kuyachanganua. Kwamba ikiwa jambo fulani linafanyika hivi, nikiliweka kwenye kompyuta nataka lifanyike vile vile, lakini liwe computerized. Ikiwa mwanafunzi anafanya application ya kuomba labda kusoma chuo fulani, anafanya application, anajaza fomu, anaweka picha na nini, nataka hizi process hizi zifanyike kwenye kompyuta. Maana azifanye kwenye kompyuta. Atazifanyaje? Logic hiyo. Utaanza na nini atafanya, yani mpaka jambo lifanikiwe utapitaje. Kwa hiyo jifunze kutengeneza logics. Na logics utaitengeneza, utacreate matatizo mwenyewe na kutafutia solution mwenyewe. Yani wewe hapo ulipo utengeneza tatizo lolote kwamba mimi natengeneza kijiprogram kidogo, mtu login na log out. Basi unaanza sasa, ili mtu login inahitajika nini? Username na password. Kama kakosea nifanyaje? Logics zote hizo zinaitwa. Kwa hiyo jifunze kutengeneza logics. How create problem, find a solution. Kule shuleni tulijifunza PHP, Python, sijui nini, unajifunza functions zile, classes, sijui unaambiwa hii ndo class inaitwa, hii ndo object.
hizi zinaitwa array hizi hapa, hii ndo for loop. Lakini logic unakuja kujifunza kutokana na nini, na mazingira. Hiyo nasa ya kwanza. Ya pili, create your own code. Tengeneza kodi zako mwenyewe. Usije ukachukua kodi za online. Anatakiwa kule kuchukua kodi online ni developer amesha kuwa experienced developer. Yaani ni mtu ambaye experienced, ni mtu ambaye ni software developer wa miaka mingi, ameshabobea kwenye utengenezaji wa mifumo. Kwa hiyo yeye kuandika kodi anaona kuna mchelewesha. Anataka kakopi ambayo imeshatengenezwa, ana customize kwa sababu ameshazijua kwamba hapa natoa hiki na weka hiki. Lakini wewe ukikopi kule online, of course kile unachokikopi utakuwa ukijui tu. Kwa nini ndo unaanza? Kwa hiyo jifunze kutengeneza za kwako kwanza. Utakuwa umetengeneza problem, unaitafutia solution kwa kutumia kodi. Zile kodi zile tengeneza za kwako mwenyewe. Labda kama unaenda kwenye mtandao hujaelewa kitu fulani kinafanyikaje na nini, usaidie, lakini sio copy hizo kodi zote uziimplement. Na hapa ninapozungumza ku create your own code, mpaka kwenye masomo ya programming chuoni, usipende kukopi kodi za mtandaoni kufanya assignment uliopewa ya programming, ukakopi kodi za kule. Zile kodi utakuwa uzichape wewe mwenyewe. Kama ni assignment umepewa ya chuoni ya Java, ile inatakiwa kodi ziandike mwenyewe, tena kwa keyboard ya saa. Andika kodi irani, iangalie output inakujaje, afu hiyo kodi iweke kwenye assignment yako, unaenda kupata assignment zote kabisa. Kwa sababu hata walimu na wenyewe wanajua kodi ya kukopi, wanajua huyu mwanafunzi hizi kodi amekopi, hawezi kuandika hivi, hawezi kuandika kodi hii kwa level yake yeye. Ila kuna zile ambazo ukiandika mwenyewe zinajulikana, huyu kaandika hizi ya kwake, unakuta umepata marks nzuri. Kwa hiyo usipende kukopi kodi kwenye mitandao ukasema mimi ni programmer kukopi kodi. Labda kama wewe ni experienced, tayari wewe upo kwenye industry, upo kwenye development, unatengeneza mifumo, unatumia ChatGPT kukuletea kodi, basi wewe ni experienced, unazijua. Unataka tu ili ikusaidie kupunguza muda wa kudevelop. Lakini sio mtu ambaye ni learner akachukue kodi kule aseme na mimi ni developer, anachukua source code anazomodify. Tengeneza kodi za kwako. Inatakiwa wewe ambaye unajifunza kutengeneza mifumo hii, umeshamaliza shule au upo chuoni bado, utengeneze mfumo uliokamilika wote kwa kutumia kodi zako mwenyewe. Yaani mtu ana login, anaingia kwenye dashboard, anafanya operations zote, kama ana save kitu fulani, ana request kitu fulani, ana log out, ana login tena. Hizo process zote uzifanye kwa kodi zako mwenyewe kwanza. Baadaye kuja kupewa hata kodi ambazo za mtu unazielewa. Okay, no problem. Tuende kwenye kesi ya tatu. Kesi ya tatu inasema create problem, find solution. Muhimu sana hiyo. Hii itakusaidia wewe umetengeneza tatizo gumu, tena hilo tatizo liwe gumu, afu lifanye solution. Manake ikija sasa vice versa, ukiletewa problem ni rahisi kufind solution, kwa sababu kama uliweza kutengeneza wewe mwenyewe, tatizo hakuna, afu unajitahidi kulitafuta liwepo, afu utafutie solution. Ashumu kama mtu kakuletea, manake atakuletea mtu litakuwa ni tatizo jepesi kuliko uliotengeneza mwenyewe. Wewe unatengeneza tatizo gumu. Kwa hiyo jifunze kutengeneza matatizo mwenyewe, tengeneza vijiprogram kwenye kompyuta vingi. Tengeneza folder kabisa. Hilo folder andika bwana, hili folder ninaita jina la practice. Weka sasa kodi zako. Hizi kodi nilikuwa nafanya hiki, hizi nilikuwa natengeneza hiki, hizi natengeneza hiki, zijaze tele mule. Hizo kodi. Matatizo yako umeyatengeneza. Kwa hiyo sasa mtu akikujia, bwana nataka mtengenezee kiji software cha kufanya kitu fulani, sekunde tu ushatengeneza, kwa sababu ulishazoea ku create nini problem na kufind nini solution. Ukiskip hichi kipengele cha tatu utakuwa ni software developer muoga, ambaye ukiitwa watu wanataka mfumo watengenezewe, umeitwa sasa wewe nenda kawasikilize ukachukue requirements, unaanza kukwepa, unaogopa. Kwa nini? Hujazoea kusikiliza problems na kutoa solution, kwamba kwa tatizo lenu hilo tumieni mfumo fulani. Huna experience hiyo. Sasa haya mambo ninakufahamisha hapa hakufundishi mtu darasani, unajifundisha mwenyewe. Twende. Kitu cha 4 ni watch tutorials. Pamoja na hayo yote, wewe umecreate logics, umecreate your own code, umecreate problem, umefind solution, unatafuta support online. Kwamba hivi ninavyofanya mimi, wengine wanavifanyaje? Yaani hiki ninachokifanya mimi, nimecreate problem,
na find solution kwa create my own code na my own logics. Sawa. Hivi kuna mtu alishafanya kama hiki ninachofanya mimi? Unaingia YouTube, of course watu washafanya zote hizo. Unaona, huyu aliyefanya hivi, mimi niliandika kodi 200, huyu ameandika mistari 3. Kwa hiyo nimejishajifunza namna mpya. Watch tutorials. Na njia nzuri ya kuwatch tutorials ni tutorial ambazo ni zile ambazo ni zinatoa instructions. Achana na hizo za kusoma, unaweza macho yakachoka, afu kumbe ulipochoka ndio kuna concept ipo pale. Kwa hiyo tutorial nzuri ni za video. Mtu anafundisha, anaandika kodi, unaona kwa macho. Kuliko zile ni programming tujifunze kwenye vitabu jamani. Unaenda kwenye kitabu kureference tu, lakini sio kwamba unaanza kujifunza ndio uchukue kitabu. I say ni bora mtu anayejifunza programming kwa kuwatch video tutorials, huyo atakuja kuwa programmer mzuri kuliko yule anayesoma vitabu, atachukua safari ndefu. Kwa sababu kitabu chenye kurasa, ukisoma kurasa 40 cha kitabu chenye C++, hizi kurasa 40 ukija kuangalia kusummarize concept uliyopata wewe, kumbe ni ya for loop peke yake. Kwingine kote ni maelezo tu. Kumbe wewe hiyo for loop ungeingia YouTube video ya dakika 4 imemaliza. Wewe umeenda kusoma kitabu, for loop imezungumziwa peji 4, peji 5. Sasa peji 4 unazisoma muda gani? Na peji 4 hizo zimeshona notes kweli kweli. Afa anazungumzia kipengele cha for loop tu. Wakati ukiingia YouTube, hiyo imeelezewa kwa dakika 4 tena kwa efficiency kubwa, na mtu amerani code unaona na wewe una practice. Kwa watch tutorials, mimi napendekeza watu wa watch tutorials, na tena hizo tutorials ziwe kwenye series. Tutorials ziwe kwenye series hizo. Okay, twende. Concept ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana na watu wengi wanakuwa na skip, wakisha skip hiyo wanakuwa hapo consistency. Wanakuwa sasa wana lack vitu vingi na wanakuwa confidence hawana. Ni inaitwa optimize the best optimization. Hayo yote ambayo umeyafanya huko juu yote inatakiwa uyamanage, kwamba mimi nimejifunza vitu hivi kwa muda wa miezi 3, nimejifunza Java. Kwenye Java nimejifunza array, nimejifunza hiki. Nikaja nikajifunza namna ya kutengeneza Android application kwa kutumia Java, kwa sababu Java sikushajifunza. Android application nimejifunza kuinstall Android Studio, nimejifunza Android Studio inafanya hivi, ku create hello world kwenye Android application, kufanya hiki. Haya yote ambayo umeyafanya unatakiwa ya document, ili ukija kufanya haya yanayofanana na haya usihangaike tena kutafuta hizi steps hizi kwenye online, utumie hizi ambazo hizi document. Kwa hiyo unatakiwa wewe uyatana notepad pembeni, unaandika kwamba hizi ni steps za kufanya installation ya Android Studio. Step number 1 unabonyeza hapa, step number 2 ili kompyuta kicorrupt, ukija tena kuinstall hiyo software unafuata step zako ulizoandika. Hicho kitendo tunasema optimization. Una optimize, una save the best. Ili ufanye vizuri una save. Umetengeneza program ya kuprint namba 2 tu, ukazi add ukaprint. Ukishatengeneza hiyo program ukafanikiwa ikafanya kazi, hiyo program unatakiwa uisave, uhifadhi, ili siku nyingine ukitaka kutengeneza programu hiyo unalifaa programu uliyotengeneza siku fulani. Kule kulifaa maana yake uli optimize then best. Yaani yale mazuri yote unayoyafanya unatakiwa wa document, ndio maana yake. Una manage knowledge, nza kusema. Kodi zote unazoziandika ziweke kwenye folder moja. Ili siku nyingine kama kuna kitu umesahau, unarejea zile kodi zako. Kwamba nimesahau kwenye Java ukitaka kuprint kitu fulani, nilishakifanyaga siku za nyuma, unaenda kwenye ile file. Kwa nini? Uli optimize the best. What is optimization? Optimization ni kuhifadhi kile kilichofanya vizuri. Ndio lugha rahisi. Step ya mwisho. Ukiacha hii step ya mwisho, haya yote tuliyofanya huko juu yatapotea. Kweli wewe umewatch tutorials nyingi, umejifunza mengi, watu ni experience huko kwenye online YouTube, huko watu wana experience sana kwenye programming haya. Lakini wewe kipindi unajifunza yalikuwa naishia pale pale, ukuandika popote. Ilitakiwa wewe zile tutorials uziandike yale mambo ya muhimu, kwamba huyu kafundisha hiki, nitakifanyia kazi. Una optimize the best. Ndio kule kurekodi mambo ya muhimu.
baadaye unakuja kufanya nini? Kuja kufanyia kazi. Okay, so now what is the programming best practice according to experience? Mbali na mtu kuwa amesoma chuo, amepata elimu, hatusemi huyo ni software developer, bado na safari. Anatakiwa akija huku mtaani a practice mambo haya, na itakuwa vyema zaidi akianzia chuo huko anakuwa na uwezo wa create logics mwenyewe, anatengeneza kodi zake mwenyewe, hata kama kodi za kuadi namba 2 tu za kuprint hello world, hizo ndo anaanza nazo huyo. Kesho atatengeneza ni kubwa zaidi, anatengeneza matatizo yake mwenyewe, anatafutia solution, anatengeneza hata program kidogo cha kukalculate mahesabu yake ya hela zake mwenyewe, na hizo program za kijinga hizo ndo tunataka sisi mtu atengeneze hizo. Ana watch tutorials sana, muda mwingi unamkuta YouTube ameweka bando lake linaishia YouTube tu, anaangalia matutorial mbalimbali, lakini unamwona na daftari pale ana optimize, anaandika mambo ya muhimu, na optimize, anaandika steps, watu wanafanyaje, vitu vinafanyikaje, wengine wanafanyaje huko. Sababu tunaposema unaenda YouTube unakutana na watu ambao sio wa Tanzania, ambao wenzetu tuna imani kwamba kuna vitu sisi hawana, wao wanavyo. Lakini unajikuta sasa unachosoma wewe, mzaga na anasoma hicho Java hiyo moja, system.out.print hiyo. Je, mwenzangu hii system.out.print anaiandikaje? Kwa unajikuta sasa anavyoandika Marekani na wewe mnaandika sawa. Unakuwa na imani kwamba kumbe nipo kwenye standard moja. Kwa watch sana video tutorials, lakini hakikisha unafanya nini? Unafanya optimizations. So kama kutakuwa na comment, utaidrop hapo katika comment box. Okay? Kama kutakuwa na maoni, utaweka katika comment box, alafu kisha mimi nitapitia maoni na kutoa mawazo yangu. Okay, thank you.